Bwana Yesu asifiwe. Eh, sasa hiyo inatija sasa. Hiyo hata wanaoangalia kutoka Kongo wanaweza kujua kweli tuna furaha siku hii ya leo. Jana baada ya kuongelea mambo kadhaa, moja wapo ya hoja ambayo niligusa, nilisema kwamba Biblia inasema mwanamke tamaa yake itakuwa kwa mumewe naye atamtawala. Ikazua maswali kwa baadhi ya watu. Wakasema sasa ukiongelea hoja ya kutawala, mbona kama inakuwa kidogo ni hoja nzito? Lakini ukweli wa Biblia uko pale pale, hatuwezi kuupindisha. Tatizo ni kwamba sisi tumejenga dhana potofu kuhusu kutawala. Nikuulize swali, kati ya rubani na ndege nani mkubwa? Naongea na watu au na binadamu? Kati ya ndege na rubani nani mkubwa? Eh? Kwa hiyo ukamweka rubani hapo, ukaweka na ndege hapa, wanalingana? Kati ya rubani na ndege nani mkubwa? Wangapi wanasema ni rubani ndiye mkubwa? Nyosha mkono. Asante. Wangapi wanasema ni ndege? Wangapi wanasema hatuelewi kinachoendelea, tusaidiwe? Jamani, kweli ukiweka, ukifika airport, uzuri Mwanza mna airport. Ukafika pale airport, ukaangalia fast jet ikiwa iko pale, na ukamuona yule rubani, wanalingana kwa ukubwa? Ukaambiwa nani atalala chumbani kwako utamkaribisha, kati ya rubani au ndege? Eh? Ni rubani. Tatizo ni kwamba mara nyingi tunapoongea habari ya kutawala, tunawaza vyeo. Tunawaza ubabe. Tunawaza mangumi. Tunawaza makemeo. Rubani ni mdogo sana kwa ndege, lakini ndiye anayetawala ndege. Niliwaambia jana wanawake wana uwezo mkubwa sana. Inabidi watawaliwe, sio kwa kupigwa, ni kwa kuongozwa vizuri, kuongozana, kila mmoja anamfaa mwenzake. Haleluya. Ndio maana somo la leo linasema jitambue wewe kwanza kabla ya kuoa. Kuolewa, jitambue wewe kwanza. Kuna watu wameingia katika mahusiano lakini kiukweli hawajitambui kabisa. Nimeendelea kukazia pointi hii na bado nitaendelea kuisema sana. Ndoa yenye furaha ni uamuzi. Yaani wewe ambaye ndoa yako ina mikiki, kaeni chini mwanze kujadili ninyi wawili. Anzeni kuangalia, yani anzeni nyewe wenyewe kusema, hivi tunavyoenda ni sawa? Hivi tunafika kweli? Hii gari inafika hii? Mkianza kukubaliana ninyi wawili, ndipo muanze kuweka mikakati ya namna ya kurekebisha. Katika vipindi hivi kuna siku nina mada maalum tu, inaitwa mkutano wa ndoa. Mshike mkono jirani yako, mwambie mkutano wa ndoa. Kwenye hii mada tutaongelea jinsi ambavyo wanandoa wawili wanaweza wakakaa, wakajadili migogoro yao na wakafikia pazuri. Ninyi wenyewe msipokaa chini na kuikosoa ndoa yenu, msisubirie mtu mwingine awasaidie. Hakuna mwingine, ni ninyi wenyewe. Jitambue wewe mwenyewe kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili fungu la 20. Ninapenda sana Kiswahili cha kisasa kwa baadhi ya tafsiri, kwa sababu kina lugha ambayo naipenda sana. Sikia maneno haya. Basi huyo mwanamume akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, wanyama wa porini na ndege wote wa angani, lakini hakupatikana msaidizi yeyote wa kumfaa. Biblia yako ya Kiswahili cha zamani ambayo umeizoea inatumia neno wa kufanana naye. Kwa nini leo nimeamua kutumia Kiswahili cha kisasa? Ni kwa sababu katika lugha ya asili ya Kiebrania kiukweli halikutumika neno wa kufanana naye. Hapana. Na ukiangalia katika lugha ya mkoloni wetu aliyetutawala Mwingereza, halikutumika hilo neno. Imetumika neno suitable. Suitable sio ya kufanana, suitable ni ya kufaa. Sasa tuangalie maana yake ni nini. Ukichukua kizibo cha chupa ya maji ya Kilimanjaro, ukaenda kuzibia chupa ya soda, je, kinaziba? Kwa hiyo kizibo cha chupa ya maji ya Kilimanjaro kinafaa kwa chupa ya maji ya Kilimanjaro, na kile kizibo cha kisoda kinafaa kwa chupa ya soda.
Anaposema wakufanana naye ina maana kuna mahali mtu huyu mwanamume anapungua, mwanamke anakuja kujaza sehemu iliyopungua. Haleluya. Kwa hiyo pale nyumbani usimuone mke wako kama mtu aliyekuja kuzaa watoto. Amekuja kujaza sehemu ambayo wewe unapungua. Hakuna mwanamume aliyebora kuliko mwanamke. Bado haiwezi kuingia kileni vizuri. Nikisema jitambue, kaa chini, elewa wewe ni nani. Una madhaifu gani? Unatafuta nani ambaye anaweza kuyaziba? Najua nikitolea mfano wangu ndo mtanielewa zaidi. Mimi katika grupu la saikolojia makundi manne stafu langu, ila najijua mimi mwenyewe. Na watu wangu wako hivi. Watu wa kundi langu mara nyingi sana wakivua viatu au soksi, kuna hatari kubwa wanaziacha hapo hapo walipovulia. Naona kuna mama anasema kama mume wangu. Watu wa kundi langu ambao wamegawana gawana kidogo, mimi kundi langu asilimia 60 niko hilo kundi, asilimia nyingine niko kundi lingine. Hili kundi lingine ambalo nipo, hili lingine ambalo nipo, hili nimekuambia sitakwambia leo. Hili kundi lingine ambalo nipo ni kundi la watu ambao wanapenda sana kusoma vitabu. Kwa hiyo popote nilipo huwa nimebeba mavitabu. Hata hapa nilipo tu, hili somo ambalo nakufundisha nimesoma vitabu zaidi ya 6 ndio nitoe somo mada moja. Sasa mara nyingi sana chumbani kwangu pia pamejaa vitabu, na nikisoma kitabu naweza nikaacha hapo, nikikumbuka hii mada iko kitabu kingine na kifuata kile kingine. Kwa ilibidi nitafute mchumba ambaye yuko systematic kupanga vitu ili ajaze napopungua. Kama umeelewa nipungie mkono. Siku akija hapa nitawatambulisha, anakuja muda si mrefu mtamuona hapa. Yeye alipoweka kitu chake hata ukimwamsha usiku wa manane anajua kilipo. Huwa nikisafiri nikirudi katika safari, mimi siwezi kukumbuka shati niliacha, ila yeye wakati anakagua nguo ananiambia kuna shati silioni. Huwa tunamwambia umeanza. Anaanza kukagua. Kwa hiyo anajaza sehemu ambayo mimi nimepungua. Unajua kuna watu wapo kwenye ndoa na wameoana wa design moja wote. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Hapo ndani panachimbika. Mkaoana wa mrengo mmoja wote, na wahurumia hao watoto. Kabla ya kuoa au kuolewa, zingatia pointi hii. Kuna maswali ya msingi. Kwa nini unataka kuoa au kuolewa? Lazima ujiulize. Je, una sababu za msingi? Au unakimbia kimbia tu? Unataka kuolewa ili? Unataka kuoa, una sababu? Sasa kuna sababu zingine ambazo wanatoa akina dada, wanatoa akina kaka, ambazo kiukweli hata leo nikizisema unadhani zina mashiko, lakini hazina mashiko. Niliwahi kutoa mfano huu mmoja hapa. Na ndugu zangu Wasukuma, mimi nimezaliwa huku Usukumani. Kwa hiyo wala usije ukasema nini. Nimezaliwa hapa hapa kwenye jiji hili hili, Selemani Street. Hapo hapo. Hapo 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 Kirumba kanisani ndipo hapo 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 tumekuwa hapo. Hapo hapo. Kwa hiyo nikiongea huku naongea huku ni nyumbani kwetu. Yaani kwenye damu ni Mpare, ila kuzaliwa ni Msukuma. Kuna mtu ukimpa shilingi 100,000 sasa hivi hapo ataenda kununua basketi au redio. Ukimuuliza kwa nini, anasema yani ninaota redio. Kuna mtu mwingine ukimpa 100,000 hiyo hiyo, na wanakaa pamoja, wote wako Shinyanga, wote wako Shinyanga, ukampa huyu 100,000, huyu mwingine 100,000, wanakaa Shinyanga moja hiyo hiyo, lakini mwenzake unashangaa baada ya miezi 6 ile 100,000 imezaa 300,000. Huyu mtu anajua fedha ina kazi gani. Kuna watu wapo kwenye ndoa na hawajui ndoa ina kazi gani. Ndio maana unakuta ndoa imekuwa na migogoro. Nilisema jana kwamba unaweza kuingia shule ya kufundishwa udreva, lakini mara chache kuona shule ya kufundishwa ndoa. Nimepata wivu sana nilipokuwa naongea na watu hasa wa Korea. Hii Korea hii nyingine, sio ile ya yule
jamaa wa kipanki hii nyingine. Wana programu inaitwa Mind Change Program. Wanapambana na kubadilisha fikra vijana wao. Hiyo ndio kazi kubwa. Kwa usishangae wale jamaa mpaka leo tunanunua Samsung zao. Ni kwa sababu fikra zao zimebadilika. Unapoingia kwenye ndoa unaingia kwa fikra gani? Baadhi ya sababu zisizofaa za ndoa ni hizi zifuatazo. Hebu sikiliza. Namba moja, mtu anakuambia nataka kuoa au kuolewa kwa sababu wenzangu wote wameoa au wameolewa. Yaani ndio mgogoro wake tu. Nikiangalia rika ya wote tuliokuwa nao washaoa. Sasa na mimi naona nioe. Nakupa pole. Kwa nataka kuolewa, mimi nataka kuolewa kwa sababu nimeona yani wenzangu wa rika langu wote wameshaolewa. Sababu ya pili, mtu anakuambia ninaona kama nikioa au nikiolewa ndipo nitabarikiwa. Maana kuna style ya Kiafrika tunasema kwamba kila mtu anakuja na chake. Kwa hiyo naona nikioa nikiolewa maisha yatakuwa mazuri kidogo. Au mwingine anakuambia huyu ambaye nahitaji kumuoa au kuolewa naye ni mtu mwenye mali, ni mtu maarufu, ni mtu ambaye naona nikiolewa na yeye au nikimuoa nitakuwa na nafuu fulani. Kosa kubwa sana. Siku ile mali ikiisha, umaarufu ukiisha, ndoa nayo imekufa. Namba tatu, mtu anakuambia yani natamani kuoa, natamani kuolewa. Ukimuuliza kwa nini anasema nahitaji nitoke kwenye utawala wa wazazi wangu. Wananikera sana wazee. Ili niondoke hapa lazima niolewe. Dada yangu sikiliza, kama hiyo ndio sababu imekula kwako, yani ndoa utaiona shubiri ngumu kabisa. Namba 4, kuna mwingine anakuambia mchungaji nahitaji kuoa. Kwa nini? Nataka niepuke zina. Nikwambie kama hiyo ndio sababu utaingia kwenye ndoa lakini bado hutatosheka, hiyo sio sababu. Namba 5, mwingine anasema natafuta company. Yaani nimekuwa mpweke sana. Tena nakwambia kabisa bwana, hii nyumba ukiingia hata usalimiwi. Kwa hiyo mgogoro wake natafuta mtu wa kumsalimia. Namba 6, mtu anakuambia nahitaji kuoa au kuolewa kwa sababu naona nimekuwa mtu mzima, miaka imesonga. Na pozi hapo kidogo. Maana kuna mtu ninamuokoa sasa hivi hapa. Miaka imesonga. Uliambiwa ni miaka mingapi ya watu kuoana? Iliandikwa wapi? Tatizo ni kwamba tunaongozwa na jamii zaidi kuliko Mungu. Nenda kamuulize mzee Ibrahimu, atakwambia. Atakwambia mimi nikiwa mzee kabisa nilipata mtoto. Nenda kamuulize Sara, naye atakusimulia. Usikiliza. Mimi nasema hivi, ni nukuu hii, inukuu ikae kwenye akili yako. Naomba uipigie mstari. Bora kuchelewa kuliko kuolewa na kichomi. Mshike mkono jirani yako. Mwambie imeze hata kama ni chungu. Bora kabisa. Unajua kwanza ni kwa sababu hatuelewi. Haya maisha ya duniani ni ya muda mfupi sana. Eti uishi maisha ya duniani miaka 60, miaka 40, miaka 20, alafu ukose umilele. Hiyo ndio faida unayotaka hiyo? Na tulifundisha umilele hapa. Isiyo na mwisho. Hiyo ndio faida unayotaka hiyo? Sikiliza. Usiolewe au kuoa kwa sababu unajiona umechelewa. Wewe umechelewa, unawahi wapi? Waliowahi wako wapi? Unashindana na nani? Hii sio marathon. Zingatia. Namba 7. Mtu anakuambia mimi hii kidogo hii namba 7 nakwenda kuiongea. Naiongea kwa pozi kwa sababu nina uhakika wa 100%. Kuna mtu ataisikiliza na ataikataa. Sikukatazi kuikataa, nenda ukaitafakari, wewe ni juu yako wewe mwenyewe. Mwingine anaolewa kwa sababu amepewa mimba. Na najua kuna watu wanakazania hii. Olewa na huyo huyo aliyekupa mimba, huyo huyo. Kama imekushinda kuelewa, uliza swali, nitakujibu kesho kutu. Ni sababu ambayo haina mbolea. Kwa kila ambaye anakupa mimba unaolewa naye. Chunga sana hii. Chunga sana. Namba 8. Mwingine anaoa au anaolewa kwa sababu anasema nimemhurumia.
Hujanielewa. Ngoja nianze na wanaume kidogo. Kuna wanaume wanajua kubembeleza. Usipokubali nikuoe, bora nife. Naenda kunywa sumu kabisa kabisa. Tena nitakufa. Kwani ukinywa sumu utabaki? Nitakufa kabisa kabisa. Na nikifa kwenye ile karatasi nitaandika kabisa kwamba ni wewe. Na kuna wengine ni wasanii, kuna wasanii wanaigiza mpaka kanisani. Analia na chozi kabisa, analia kabisa kabisa na machozi kabisa. Mwisho dada anasema, "Ah, kaka wa watu wamelia. Basi na nimekubali." Kaambie wazazi. Hata wanaume, kuna wanaume ambao wanaoa kwa huruma. Nimemhurumia dada wa watu kabisa. Yaani nimechunguza mateso anayopata pale nyumbani. Nikaona tu bora nimchukue kabisa. Mwingine anasema, "Pasta, nimeamua kuchukua jumla jumla. Kwani kuna reja reja?" Namba 9. Namba 9, mnisikilize hapa kidogo. Mwingine anaoa au anaolewa kwa sababu wazazi wamesema anafaa. Wazazi wangu mlioko hapa, naomba mkae standby. Hoja ya kuoa au kuolewa, ninyi ni washauri tu. Msiingilie haya mambo. Yakimshinda atakukumbuka wewe. Nakwambia mimi ninayeongea na wewe si bahatishi, ni counselor, ni taaluma yangu, nimesoma. Natatua ya makesi kibao. Mtu anakuambia kabisa, "Mchungaji, usione hivi nateseka. Mimi huyu mwanaume nilishaona dalili mapema, kwa sababu tunavyoendelea nitawafundisheni dalili ambazo huzipuuzi. Ukiziona chukua tahadhari." Anakuambia, "Niliziona dalili, ila mama akaniambia. Huyu ndiye anayefaa." Nikamwambia mama kabisa, "Simpendi. Mama akaniambia." Mtapendana huko huko. Najua naongea na wazazi ambao walifanya hivi. Wako hapa. Najua kabisa. Na kushauri, kabla mlango wa rehema haujafungwa kwako kwa njia ya mauti, ninakushauri jioni ya leo ukipiga magoti, mwambie Mungu, "Nisamehe katika hii dhambi. Nimejua leo. Nisamehe, nioshe." Atakuosha. Maana mikononi mwako umeshika damu isiyo na hatia. Maana huyu alienda kwa sababu ulimwambia. Chunga sana. Hii sio sababu. Namba 10. Mwingine anakuambia, "Nataka kuoa au kuolewa kwa sababu nataka mtoto." Hawa ndio ndoa ikishakosa mtoto ni vurugu. Kwa sababu walidhani ya kwamba ndoa ni watoto. Ngoja nikwambie, ndoa sio watoto. Watoto ni zawadi, na zawadi hailazimishwi. Umewahi kuona mtu anakazana anakuambia kabisa, "Mimi mbona unipi zawadi? Nipe zawadi." Na ananuna kabisa, "Nipe zawadi." Hiyo itakuwa sio zawadi, ni madai. Watoto ni zawadi. Najua nikiongea hivi kuna mtu atasema, "Mbona Isaka mke wake alivyofungwa tumbo alimuomba Mungu?" Muombe Mungu, na kama Mungu akisema no, sio sababu ya talaka. Haleluya. Haleluya. Sababu ya 11. Mwingine anasema, ushawishi wa marafiki. Marafiki wameoa, marafiki wameolewa, wanamshawishi na yeye. Sio sababu ya msingi. 12, kaa vizuri. Sababu namba 12, kaa mkao mzuri. Maana hii inawakumba watu na wako hapa. Namba 12, anasema, "Nataka kuolewa, nataka kuoa." Unamuuliza kwa nini? "Ah, mimi nachangia tu harusi za wenzangu. Nimechangia sana." Kuna mmoja yeye nilimkuta ameletewa kadi, amenuna kabisa. "Mwambie vipi? Si changi?" "Kabisa, mbona una hasira hivi? Mimi nachangia tu, ya kwangu lini?" Nikamwambia, "Changia. Saa yaja kwenye masomo ya familia hapa, nitawafundisha somo muhimu sana linaitwa nguvu ya kutoa katika familia. Changia. Na usichangie ili uchangiwe." Ndio maana kuna wengine unawashangaa mtu mzima na akili yake kabisa. Yuko kwenye harusi analalamika, kwenye ndoa pale analalamika. "Eh, vipi? Hatujapata soda." "Shida ni nini? Tumechanga kabisa, lakini ona soda zinapita upande ule tu. Huwezi kununua soda nyumbani kwako?" Tusimame tu hapo.
Baba yetu, Mungu mtakatifu, tusaidie ili tujue kwa nini uliumba ndoa. Tutakwenda kuangalia kesho sababu zinazofaa. Tusaidie katika hizo, kila mmoja ajitathmini. Yule ambaye bado hajaingia kwenye ndoa na yule ambaye ameingia kwenye ndoa, wote wajitathmini. Ili pale tulipokosea tuungame, tuanze safari mpya ya ndoa yenye furaha. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Neno lake litasimama.
kunita haya miguu yangu nalo ni mwanga wa njia yangu ili nitafuta huko gizani nikauona utukufu wa Mungu nikinisihi niliye mdhambi nirejee kwake Nita haya miguu yangu nalo ni mwanga wa njia yangu ili nitafuta huko gizani nikauona utukufu wa Mungu nikinisihi niliye mdhambi nirejee kwake nitaliinua juu inua juu inua juu walione nitaliinua juu inua juu Inua juu, wamuone, nitali inua juu, inua juu, inua juu, walione, nitali inua juu, inua juu, wamuone.